Sisi kama yake ya mtu ambaye yuko katika ile dunia ya Gachagua kwanza kuitisha mambo kama hayo. Katiba ya zamani ilikuwa inaruhusu, lakini sasa ni kinyume ya katiba. Kwa hivyo ikiwa ataendelea na mambo kama hayo, ni haki bunge la kitaifa lichukue sheria na kuweza kumfanyia impeachment. Maana yake sasa inaonekana kwamba atakuwa analete chuki, anaeneza chuki kati ya makabila ambayo yako Kenya, zaidi ya makabila 40 na kitu. Sasa wengine nani atawatetea? Unajua ofisi ni kubwa, ofisi yake sio ofisi ndogo, sio ofisi ya MCA wala MP. Yeye Deputy President of the People of Kenya, tena Deputy President, sio Vice President. Ana nguvu zaidi za kuweza kunili. Kwa hivyo sisi tukiwa wanyonge ambao tunatoka zile sehemu ambazo zilisauliwa kuanzia kitambo, tunaona ni kama kwamba haya ambayo anafanya sio haki, na bunge linaweza kuchukua ile kufuata ile katiba na kuona kwamba huyu ni mtu ambaye anaeneza ukabila. Anatakikana kuwatumikia Wakenya ambao kwamba hivi sasa kuna shida kama vile mvua ilionyesha, madaraja yameanguka, kuna shule mpaka sasa hazijafunguliwa, kuna watu ambao kwamba hawajarudi katika mashamba wala hawajapata nyumba za kuishi ambao kwamba itawasaidia katika maisha yao, kuliko kuendelea kuleta mjadala ya kwamba mtu mmoja shilingi moja, one man one shilling. Hili jambo halimu ndani ya katiba. Tunamwomba Deputy President yale majukumu kama vile kupambana na madawa kulevya na shughuli nyinginezo ambapo kwamba amepatiwa aendelee nazo, na kama anashindwa kufanya shughuli kama hizi, ni afadhali aseme siwezi, mimi najiona mambo yamenishinda, najiuzulu kwa kuwa siwezi, kuliko hivi inavyokwenda hivi sasa kuambia wananchi hii serikali ina watu maalum wenye share, au hii eneo hili linatakikana lishikane pamoja. Kwa nini mshikamano usi ni wa Kenya wote?